Okay, karibuni sana kwenye channel hii ya TinTech, channel ya teknolojia hapa nchini. Okay, so kuna watu ambao waliuliza ni vipi unatengeneza sauti mpaka inakuwa vile ambavyo inakuwa. Nimeona sio kitu kibaya kuja kuelekeza, kwa sababu unajua katika utengenezaji wa content, kama audio haitosikika vizuri, itakuwa ngumu sana kwa wale ambao unawapelekea taarifa kuweza kukuelewa. Sauti ni kitu muhimu sana sana, na mimi huwa natumia muda mrefu sana kwa ajili ya kutengeneza kuhakikisha sauti inasikika vizuri ili watu muweze kupata kitu. So nitaenda kuelekeza jinsi ambavyo huwa na edit sauti yangu. Inategemea, hamna njia ambayo ni lazima upite njia ninayofanya mimi. Kuna njia nyingi, pia hata kwenye internet ukiingia kuna njia, ukagoogle kuna njia nyingi za kuelezea, lakini hii ni njia ambayo mimi binafsi naona inanifaa na nimependezwa nayo, na nimekuwa nikitumia hii kwa muda wa miaka kama 3 saizi nafikiri. So cha kwanza kabisa unachotakiwa kuwa nacho, kwa saizi mimi natumia mic ya Blue Yeti. Sawa, nafikiri zitakuwa zimeshuka tu bei saizi, lakini siku zote jua kuwa kuna utofauti kati ya mic na mic. Kuna mic nyingine italeta matokeo mazuri zaidi kuliko mic nyingine. So keep that in mind. Anyway, bila kuchelewa twende. So mimi huwa natumia program mbili. Sawa, ambayo program moja wapo nayotumia ni Audacity. Hii Audacity ni free, ukiingia Google una download, ni free kabisa. Huwa natumia hii kwa ajili ya kurekodi. Kwa recording zangu zote, hata kama nikifanya video, huwa hii inakuwa on kwa ajili ya kucatch, afu baadaye na image na video, then mambo yanakuwa mazuri. Okay, hiyo ya kwanza. Ya pili ambayo mimi natumia na program mbili zote za audio, ambayo kuna Audacity, alafu natumia na Audition, Adobe Audition. Adobe Audition ninauzwa, kuna utaratibu nini nauzwa. Najua sio kila mtu anaweza kupata hii, lakini kama utaweza kuipata, unfortunately mimi ndo ninayoitumia. So Audacity huwa natumia kwa ajili ya kurekodi tu, kurekodi peke yake. Alafu kuedit audio huwa na edit kwa kutumia Audition, Adobe Audition. Ukifungua Audacity, of course utakutana na vitu vingine ambavyo labda hapa havitakuwepo. So cha kufanya wewe ni kuangalia hii ni sehemu ya mic, ambapo inaelezea mic gani ambayo unayotumia. Kwa kama umechomeka mic, utaingia hapa, of course ita detect tu hapa. Kwa kama yangu ni Yeti, imeonyesha kwa Yeti. Kwa kama ya kwako ni yoyote ile ambayo utaiselect hapa. Hiyo ni kitu kidogo. Kitu ambacho ni muhimu sana ni hapa. Hakikisha una record audio yako kwenye mono, sio kwenye stereo. Mono kisha record, afu baadaye kule tutabadilisha kwenye stereo. Nitaonyesha jinsi itakavyokuwa. So hakikisha audio yako na record iwe kwenye mono, na ndio maana ukirekodi hapa mambo. Naitwa Dahood, karibu sana kwenye episode nyingine ya teknolojia za kila siku. Unaona kabisa hii ni layer moja, ambayo inamaanisha zingekuwa layer mbili, kungekuwa na hapa alafu na chini yake, maana ingekuwa ni stereo, lakini hakikisha inakaa kwenye mono. Ukishamaliza kurekodi, sawa, kuna utaratibu. Alama ya kurekodi hapa, kuplay, kupause na nini. Ukitaka kujisikiliza, au unaweza kuminya space mambo, na ina maana unasikiliza, si ndio? So unaenda kwenye file, export. Hakikisha usi export as mp3, sawa. Tumia WAV, nafikiri ni mimi ndo ninavyofanya, wataalamu watakuwa wanajua, lakini nafikiri hii ni kitu kizuri kama unaenda kuedit, sawa, audio yako hii. So mimi na export as WAV, then ngoja niweke kwenye desktop, niandike take 3. Okay, then utaambiwa hivi ya okay. Hii hapa meionesha jitokeza hapa, hii hapa. So ngoja tu minimize, sawa. Usually wanafanya natumia kwenye video. Nafikiri nitaongelea swala lingine, video natumia kueditia video.
Sawa, nafikiri nitaelezea siku nyingine. So okay, so na siku nyingine tutakuja kuelekeza jinsi ninavyo edit kwa kutumia program ya kuedit video. Mimi natumia Sony Vegas, lakini nitaelekeza siku nyingine. Kwa leo tunataka niweke hapa ili muone utofauti. So nitaziweka hapa. Sio lazima upitie njia kama yangu. Kikubwa kama una program zote mbili, sawa, hakikisha tu una okay, quick access. Let's take one. Kikubwa tu hakikisha una record kwenye, sio lazima hata Audition pia ina sehemu ya kurekodia. So sio mbaya hata ukirekodia kwenye Adobe Audition, lakini kama utafuata njia yangu, ukisha record kwenye Audacity, ukisha export tayari file unalo. Kwa unaweza ukalichukua moja kwa moja ukalinda kulieditia kwenye Audition. So kuna njia mbili. Ya kwanza, unaweza ukafungua Adobe Audition, sawa? Alafu import. Sawa? Import file liko hapa, ili hapa take 3. Import ukaliweka. Sawa? Hiyo ni njia ya kwanza. Au nafikiri kuna njia ya kudrag na kudrop. Let me try. Sijafanya muda mrefu. Okay? So kuna njia ya kudrag, unaichukua, drop. Pia unaweza kufanya hivyo. So ni wewe mwenyewe utakavyoamua. Lakini mimi njia ninayotumia, kwa sababu usually huwa ni kama nikiedit audio huwa na edit na video pia. Kwa mara nyingi huwa nazitumiaga tu huku. Nitakuja kuelekeza jinsi kama mtataka niwaelekeze jinsi ya kuedit video kupitia hii program inaitwa Sony Vegas Pro. Kama mtapenda nitakuja kuandalia hiyo. So leo tu focus hapa. So hii ni take 3, hii ni take 1. So hizi ni audio mbili tofauti. Mambo, naitwa Dahood. Karibu sana kwenye episode nyingine ya teknolojia za kila siku. Okay, na hii mambo, naitwa Dahood. Karibu sana kwenye episode nyingine ya teknolojia za kila siku. Okay, so hizo ni mbili tofauti. Hizi ni audio mbili tofauti. Nitakayoenda kuedit ni take 3, after take 1 itabaki kama original ili kuweza kujua au tofauti. Au unaweza kaedit take 1, take 3 nikaiacha. So ngoja nichukue take 1. So mimi nitaedit hapa, sikuchanganya hapa usiki. Kwa mimi naenda kuedit kwenye Adobe Audition moja kwa moja. So hili ndio faili letu, sawa? Na hii ndio sehemu ya kueditia. Una uwezo wa kurekodi kupitia Adobe Audition. Ukiingia hapa unaminya tu hii sehemu ya kurekodi hapa. Ukiamua kurekodi sauti yako hapa, sema mimi naona hii kidogo iko complicated kwenye masuala ya kuedit, bana editia kule sababu iko simple. Anyway, tuje sasa kwenye kuboresha sauti yetu. Kwenye kuboresha sauti tunaenda kwenye hakikisha kwanza una select all. Kumbuka lazima select all. Tunaenda kwenda kwenye hizo settings zetu. So select all, hakikisha imekuwa na hii color nyeupe. Unaenda kwenye effect, kitu cha kwanza kabisa unaenda kwenye effect. So kuna effect nyingi sana. FFT, filter, graphic equalizer, 10 bands, 20 bands. Ziko nyingi sana. Kwa mimi ninazotumia, mimi ambayo natumia mpaka sauti yangu inakuwa vile, huwa naingia kwenye special, sawa? Naingia kwenye mastering, sawa? Alafu nina hii ambayo tayari nimeshaitengeneza. Hii tayari nishaitengeneza mwenyewe nikaiandika. So kuna, kama unavyoona, kuna nyingi tu hapa. Kuna hii sijui nini, club master, ziko nyingi sana. Lakini ya kwangu ni custom, nimeicustomize. Kwa unaweza kuiangalia mwenyewe au unaweza ukacopy hizi settings hizi hapa kwa 0 20 100 20 0, then ukaangalia hapo, unaweza ukacopy na ukitaka kuedit au ukatumia kama hizi za kwangu. Baada ya hapo utakuwa mpata hiyo preset yangu ambayo mimi naitumia. So ukifanya hivyo uta-apply. Haujaona kama kuna mabadiliko yapo, lakini kidogo bado. Huko kwenye history huku itakwenda kuonyesha. Kwa mfano hapa history nakwambia FX ya kwanza tayari tumeshafanya mastering. Ina maana tayari hapo unajua tayari imeshakuwa applied. So unarudi kwenye effect, unaenda saizi kwenye filter and EQ. Ni vizuri ku EQ sauti yako. Inasaidia sana kufanya sauti na kuwa nzuri. So kuna watu ambao wanatumia parametric equalizer wapo, lakini sidhani inategemea na sauti yako. Sawa, kama sauti yako haina bass sana unaweza kutumia hii, itakusaidia kupandisha kuikuza kidogo sauti yako hiyo, labda na bass na nini. Lakini graphic equalizer 20 bands, na mara nyingi sisi wanaume
inaanza kupick hapa kwenye 4K mpaka kwenda kwenye huku. Kwa si sehemu nzuri ya kucheza nayo hapa sana, ingawa mimi nimeanzia kwenye 8K, lakini pia inategemea na sauti utacheza nazo hizi kama unataka uangalie sauti yako itakaaje. Kwa sababu sauti zetu zinatofautiana, lakini preset mimi naoitumia na yenyewe pia ni custom. Unaweza kuweka kwenye default alafu ukaanza kupandisha, ukapandisha nini, lakini cha kufanya unaangalia copy hii hapa ya kwangu hii ambayo ndo nimeiweka hii hapa. Kwa una copy, unaangalia tu hizi namba za chini, unaangalia hapa na hapa. Ukishamaliza kuweka kama zangu, jinsi ya kuweka unapandisha na kushusha nini, au unaweza uka double click. Umeona kama hapa 3.3, double click unaandika 3.3, au hapa double click 7.7, double click unaandika 1000, double click hiyo. Sawa, ukishafanya hivyo tayari utakuwa ushaipata hiyo preset yangu. Na jinsi ya kusave, kwa mfano umeweka, let's say labda unataka kusave, labda umechukua preset ya kwangu unataka kusave ili siku nyingine ukikute tena hapo unaminya hiki alama hiki chap pap, alafu unaandika jina lako labda sawa, alafu unaminya okay, unaikuta tayari hapa kwenye list. Okay, so nita apply hiyo preset yangu, nita apply. Tunaendelea tena, tunaenda saizi kwenye amplitude and compression. Lazima ucompress sauti yako kwa sababu hii inasaidia. Kama unavyoona hii sauti, kuna sehemu nyingine ziko juu, nyingine ziko low, nyingine high. Kwa unashangaa sauti inaenda mtu unafanya anakuwa anapunguza sauti, mara anapandisha, mara anashusha, sauti inapanda na kushuka, inakuwa sio vizuri. So lazima tufanye compression ya sauti. So utaingia hapa amplitude and compression, alafu utaenda kwenye sehemu imeandikwa single band compressor. So hapa pia kuna preset yangu ambayo utaangalia threshold -15, ratio 12:1, attack 0 milliseconds, release 100 milliseconds, output gain 0. So ukisha copy hizi kama kawaida, una double click unaandika kama ya kwangu hapo. Unaruhusiwa kucheza nazo, kurudisha, kupeleka, lakini kama unataka kutumia kama ya kwangu, hiyo ndio ya kwangu ndio natumia. So ukimaliza una apply. Ukiapply unaona kabisa kuna utofauti. Angalia nikirudi nyuma. Umeona hizi sauti so umeona hizi sauti, ina maana ziko zimegawanyika. Ninaona nyingine kama hii ndio iko juu kabisa huku, hii imefika hapa nini. Kwa ile inasaidia sana kuzi manage. Zote zinakaa kwenye katikati. Umeona kama hapa zote za sauti yote imeishia hapa. So hiyo inasaidia sana. Ukimaliza hapo, kumbuka kule kwenye Audacity nilikwambia hii sehemu ya mono ni sehemu muhimu sana, ita affect huko. Kwa umeona kama hapa hii ni layer moja, ina maana ni mono. So tutafanya nini? Tutakwenda kuibadilisha kuwa stereo, kwa sababu sasa tunataka sasa iwe stereo, kwa sababu tushamaliza kuweka vitu vyetu. So stereo inapatikana sehemu, unaweza kuingia kwenye iko kwenye favorite, alafu kwenye Adobe Audition zote utaikuta hapa kwenye favorite, alafu utaona hapa convert to stereo. Sawa, ukiminya hii ndio stereo. Lakini bahati mbaya, mambo, naitwa Dahood. Karibu sana kwenye episode nyingine ya teknolojia za kila siku. Sauti ni ndogo sana. Kwa kama sauti ni ndogo, unaenda kumaliza na kitu kinaitwa hapa amplitude and compression, alafu unaenda sehemu imeandikwa normalize. Sawa? Normalize huwa inategemea na sauti. Mwingine uta normalize kwa -1, na kushauri uanze kwa -1, lakini kama sauti itakuwa ndogo sana kama hivi, unaweza kupanda mpaka -3. Lakini 1, anza na 1. Kama utaona bado sauti ndogo, ndio unakuja huko -3. So hakikisha inakaa kwenye dB, sio asilimia. Sawa? Kwenye dB. Hiyo dB ni decibels. So tuna hakikisha umetiki normalize all channels equally, normalize hakikisha umetiki. So kama hapo tayari sauti yetu imekamilika, imerudi kuwa kubwa, imekaa vizuri, tumesha edit vizuri. So baada ya hapo inakuwa hiyo audio yako imeshakamilika. So kwa wewe unaweza ukaingia file, export file,
chagua kama bado utaitumia hii kama utaitumia kwenye video, basi ni vizuri weke WAV. Kama imekamilika, labda unataka ni audio kabisa imeshakamilika kwa ajili ya kuuploadiwa, unaweza kutumia hiyo labda MP3 na nini. Lakini kama bado unataka kuitumia audio uende kwenye video kaiweke, tumia WAV kwa sababu ya editing ambayo itaenda kufanyika tena kule kwenye video. Unaweza ka export, au kuna sehemu imeandikwa nafikiri hiyo tu. So kwa kuwa mimi natumia kwenye video, nisha connect huku, taingia zangu tu huku moja kwa moja. Again, usio lazima utumie huku ni kwa sababu mimi natumia kwenye video. So nimeweka huku kwa sababu nataka niwaoneshe utofauti. Hii ni audio yetu ya kwanza ambayo haijaeditiwa, na hii ni audio yetu ya pili ambayo haijaeditiwa. So kama unavyoiona hapa, unaona kabisa hii layer imepata layer 2 ambayo ni stereo, hii bado ipo kwenye mono. Tunasikiliza hapa. Mambo, naitwa Dahoud. Karibu sana kwenye episode nyingine ya teknolojia za kila siku. Haya, after. Mambo, naitwa Dahoud. Karibu sana kwenye episode nyingine ya teknolojia za kila siku. Umeona? Narudia tena. Mambo, naitwa Dahoud. Karibu sana kwenye episode nyingine ya teknolojia za kila siku. Mambo, naitwa Dahoud. Karibu sana kwenye episode nyingine ya teknolojia za kila siku. Umeona kuna ile punch na kwepo, inakusaidia sana. Hata mtu anakuwa na enjoy sauti yako, anafurahi, anasikiliza vizuri, sio sauti inakuwa inakera. Okay, so ndo hivyo, nafikiri tumemaliza. Hapo utakuwa umeshajifunza kitu kupitia utaratibu mzima naofanya. Kwa hivyo ndivyo ambavyo mimi na edit audio mpaka mnaiona audio inakuwa vile ambavyo ipo. Kazi ni kwako. Kama unaingia na unataka kutengeneza nawe content, kazi ni kwako. Ujuzi huo nimeshakupatia. Pia kwenye Google kuna njia nyingi sana. Kama utaona kama hiyo bado haijakuridhisha, unaweza kaingia tu, utaona tutorials za watu wengi mbalimbali wanafanya. So nafikiri tuishie hapo. Jina langu naitwa Dahoud. Hakikisha una subscribe. Kama umeipenda video, like kwa kuonyesha support yako, na kama una swali lolote unaweza comment hapo chini, na mimi nitakuona tena siku nyingine. Deuces.